1 hour. Mimi nitaongea kama mtu wa Azimio, nitaongea kama mtu wa ODM, nitaongea kama Mkenya. Mwenye amezaliwa Kenya, ameishi Kenya, amesoma Kenya. Mjukuu. Mambo ya Azimio na ODM tuachie sisi. Unaweza kuwa na miaka kidogo na una akili. Lakini unaweza kuwa na miaka mingi na uko na akili. So sisi kitu tumefanya kama chama chetu cha ODM, ukiona tumeweka mzee Raila Odinga, sio mjinga. Which means Raila Odinga aliona hao vijana ndio akaweka wazee. So mjukuu wa bunduki, Panga Jubilee, Wachana Azimio, Wachana ODM.